Hasla, unajua nimeshindwa kungoja. Don't wait until it's too late. Unaona aje leo tukiwakumbuka mama zetu? Mi naona saa zingine. Iko sawa, si ndio? Kunye, unaona aje hapo? Haya, mimi sija, niliwaambia mimi sipigi siasa. Rigiji, unaona aje hapo? Na ni sawa, si ni sawa? Mimi niko tayari kuanza. Baba, tuanze ama bado unaogopa? Hakuna kitu naogopa. Ni sawa, basi tunaweza anza. Shut up everybody, listen. Tuanze na kumkumbuka mamangu. Ehe. Mama ya girlfriend yangu. Ehe. Mama ya Uhunye. Ehe. Mama ya Atuoli. Yes! Yes! Mama ya President Ruto. Ehe. Mama ya Chief General Commander. Takupiga risasi mama yako atalia. Dani basta. Mama ya Rigiji. Rigiji anakaa tu chief. Mama ya MP wangu Dan Wanyama. Ehe. Mama ya Kenneth Lusaka. Ehe. Mama ya Moses Wetangula. Ehe. Mama ya MCA wangu Steve Kaisa Sonko. Ehe. Mama ya Mdavadi. Ehe.